Hapa ni Kigamboni, Kibada. Kibada leo nimekuja kutangazia nyumba ya gorofa ambayo inauzwa. Nyumba hii ni ya pili kutoka barabara kubwa ya lami. Mona, lami ile pale. Mona, hiyo ndio barabara ya lami. Nyumba yetu hii hapa hii. Hii nyumba bwana inauzwa bei bilioni moja na milioni mia moja. Mazungumzo yapo. Ni gorofa moja kali sana. Kali sana, inapatikana Kigamboni, Kibada. Kigamboni, Kibada unajipatia gorofa hili ambalo limejengwa kwa mfumo wa vyumba 8, sebule 2, dining 2 pamoja na jiko 1 na vyumba vya kujisomea na sehemu ya maktaba. Umeona? Gorofa hili limejengwa kwa mfumo wa kisasa sana, kama unaviona sehemu ya kupaki gari, lakini pia lina garden. Ni gorofa limejengwa kwa mfumo mzuri. Umeona? Ukubwa eneo ni square meter 1600. Umiliki ni hati ya wizara. Kama unavyoona. Umeona gorofa lina full IC. Lakini pia lipo mita chache kutoka hapa kuelekea lami, lakini ni mwendo wa kilomita 8 kutoka hapa kuelekea feri kwenye kivuko. Umeona? Gorofa letu ni hili kama unavyoona. Bei ni bilioni moja na milioni mia moja. Garden ni hapa kama unavyoona, nzuri kabisa. Unaona? Wewe unakaribisha sana mfike hapa. Uje ukague. Njoo ukague bosi wangu. Haina haja kusumbuana na mafundi. Lakini pia usikie hapo tangazo hili. Mjulishe na mwenzio. Kwa nyuma kuna 7 quarter ya jiko na chumba kimoja. Na sehemu ya mabanda kama unavyoona. Gorofa letu ni hili. Wewe unawakaribisha Kigamboni, Kibada. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.